Naitwa Bizulo Chinda Simbili. Ni msanii wa kizazi kipya Bongo Flava. Moja kati ya nyimbo zangu inayofanya vizuri ni Sacrifice. Facebook unipate kwa jina la Bizulo Tanza Kwanza, Bizulo Bizulo au Bizulo Chinda Simbili. Instagram nipate Bizulo 21, Bizulo 21. Asanteni nyote mlio support kwa namna moja au nyingine kufika hapa nilipo. Nawatakieni heri ya Christmas na mwaka mpya 2020. Asante sana, tuendelee kusupport muziki wangu, support muziki mzuri toka kwa Chinda Simbili, Bizulo Bizulo. Ciao.